Habari, naitwa Sahibu Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwas TV. Tunakwenda kujifunza ni namna gani ambavyo tunaweza tukarejesha ama tukapata password za account ya Facebook ambayo tayari unayo. Kama ukiangalia hapa katika simu yangu, tayari nipo kwenye account ya Facebook na hii ni profile yangu. Lakini cha ajabu ni kwamba Facebook ninaitumia na nimerogi in, lakini password sitambui kabisa. Yaani password nimesahau kiasi kwamba siwezi nikabadilisha. Na kama unavyojua sasa hivi ukinapotaka kubadili password wanakuwa hawatumi msimbo. Unaweza ukalogin ili upate password, lakini ukireset password ile kureset ya kutumia msimbo ama ile digit 6 za kuweza kuingiza inakuwa haiji. Sasa ni vigumu sana kuweza kuactivate account yako upya ama kubadilisha password kutokana na system mpya hii ambao wameiweka Facebook. Lakini kupitia njia hii nakwenda kukuonyesha utaweza kureset password zako ama kuzijua password zako ni zipi pasipo kufanya chochote, pasipo kutumia msimbo wala pasipo kuconfirm kutumia msimbo kupitia email yako. No email, no phone number, you can recover your Facebook password or you can see your Facebook password step by step. Let's go, I want to show you the easy way how to do this. Cha kwanza kabisa utatakiwa kutoka na kwenda kwenye setting ya simu yako. Utatafuta setting ya simu yako. Setting ishafunguka. Ikishafunguka fungua sehemu iliyoandikwa apps and notification. Utafungua apps and notification. Ikitafunguka hivi, baada ya hapa chagua see all apps. Halafu tutafute Facebook. Tunafungua apps zote. Tafuta Facebook. Bonyeza kwenye Facebook. Na baada hapo force to stop, bonyeza hii force to stop. Tayari ime force to stop. Kinachofuata ni kurudi nyuma upya. Nenda tena katika setting. Okay, baada ya hapo chagua Google. Ukishaingia katika Google utasearch ama utasubiri search account ambayo ipo active ya Google. Baada ya hapa itachagua account yangu ni hii hapa. Utagusa sehemu imeandikwa manage your account ama manage your Google account. Na baada ya hapo hapa juu kuna vipengele vingi. Kuna kipengele cha home, kuna kipengele cha personal information, kuna data and personalization, halafu na sehemu ya security. Utabonyeza sehemu ya security. Ukisha click kwenye security, pandisha kwenda juu. Ukisha pandisha kwenda juu kwenye sehemu ya security, hapa tafuta sehemu imeandikwa password manager hapa. Sorry. Wait, password manager, unaigusa password manager. Password manager ikishafunguka utapandisha kwenda juu. Hapa chini utaangalia account ambazo ushawahi kutumia kupitia hii namba yako. Kwa tunagusa Facebook. Ukigusa Facebook utaweka kama unatumia fingerprint ama unatumia pini utaigusa. Ukishaigusa itakuletea password zako. Kama hapa unapata kuona mimi password zangu hizi, nikionyesha hapa password inaonekana. Namba yangu ya simu na password yangu. Hivi hapa password yangu na namba yangu ya simu. Kwa tayari ushafanikiwa kupata password yako bila kutuma msimbo wote. Kwanza nikaenda kuchange password kule kwenye setting yangu ama kwenye Facebook yangu kwa kwenda kuchagua sehemu ya kubadili password. Asante, naitwa Sahibu Hassan Jiriwa na hii ni Jiriwas TV. Video inayofuata nitakuonyesha jinsi gani ya kuweza kubadili password na kuweka password mpya katika Facebook. Asante.